Kama unaishi maisha yako yote ukikaa na kusubiri siku ambayo kila mtu atakayokupenda, utakaa maisha yako yote bila kufanya vitu vya muhimu. Watu wengi wanashindwa kuanzisha biashara, wanashindwa kuongea mbele za watu, wanashindwa kuonyesha vipaji vyao kwa sababu tu wanaogopa watu watasema nini. Lakini ukweli ni kwamba watu wenye confidence ya kweli hawatafuti approve ya kila mtu. Wanajua kwamba si kila mtu atakuelewa, sio kila mtu atakukubali, sio kila mtu atapenda kile unachokifanya, na wapo sawa na hilo. Kwenye hii video leo tutazungumzia kwa nini kutegemea approve ya kila mtu kunaweza kuharibu confidence yako, na jinsi hilo linaweza kuathiri maisha yako, na namna ya kuacha kutegemea maoni ya watu ili ujenge confidence yako ya kweli. Kama uliwahi kubadilisha maamuzi yako kwa sababu tu uliogopa watu watasema nini, au uliwahi kuacha kufanya kitu ulichokuwa unataka ukifanya kwa sababu tu ulitaka kila mtu akuelewe kwanza, hii video ni kwa ajili yako, kwa sababu confidence inaanza pale unapojikubali wewe mwenyewe. Hata kama kila mtu akuelewi, anza kujikubali wewe na watu wengine watafuata, watakuelewa tu huko mwishoni. Kwa nini watu wengi wanatafuta approve ya watu wengine? Kwa sababu binadamu wote tunapenda kukubalika, na hilo ni jambo la kawaida, kutaka kupendwa au kuheshimiwa na kila mtu. Lakini tatizo linaanza pale unapofanya maamuzi yako kutegemea maoni ya watu wengine. Hiyo inakuwa unaanza kujiuliza, watu watapenda hiki ninachokifanya? Watu watanifikiriaje kwa huu uamuzi wangu? Watu wataniona mimi ninafaa? Mwisho wa siku maisha yako yote yanaendeshwa na maoni ya watu wengine. Badala kuishi maisha yako, unakuwa unaishi maisha ya matarajio ya watu. Watu wanasema nini na mimi niishi hivyo, na hapo ndipo confidence yako inakufa kabisa. Tatizo la kutafuta approve ya kila mtu, tatizo kubwa ni kwamba hauwezi kumfurahisha kila mtu. Haiwezekani kila mtu awe upande wako. Unaweza kufanya jambo fulani na kuna mtu akapenda, na unaweza kufanya jambo hilo hilo mwingine akachukiwa nalo. Unaweza kuanzisha biashara, kuna watu wakakuunga mkono, kuna watu wakakusema. Unaweza kukaa nyumbani bila kufanya chochote na watu bado wakasema. Ukijaribu kufanya kitu, watu watasema. Usipojaribu ukakaa tu nyumbani, watasema huyu ni mvivu, hajishughulishi. Kwa hiyo chochote kile unachokifanya, watu watasema tu. Maamuzi yako yakiwa yanategemea maoni ya watu, utajikuta unachoka, kwa sababu huo mchezo hauwezi kuisha. Kila kitu watu lazima waongee, watoe maoni yako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kitu ambacho kwako wewe ni sahihi, hata kama watu hawakuelewi. Kielewe wewe, jiulize, hiki ninachokifanya ni sahihi kwangu? Kama ni sahihi kwako, endelea kufanya. Usijali watu watasema nini, wataongea nini. Jali wewe kitu unachokipenda. Na kadri unavyozidi kufanya kitu ili kuwafurahisha watu wengine, kutafuta approve, unapoteza uhuru wako. Unakuwa unafanya vitu ili wengine tu wapende, wewe hupendi. Sometimes unakuwa unafanya tu ili mradi. Kwa hiyo jifurahishe wewe mwenyewe kwanza. Watu wenye confidence wanaelewa kwamba sio kila maoni ya watu basi yana ukweli ndani yake. Mara nyingi watu wanaongea kulingana na hofu zao. Mtu anaweza akakwambia hauwezi kufanya hivyo
kwa sababu tu yeye alishindwa hata kujaribu. Yeye anaongozwa na limiting belief zake, anaamini kwamba hicho kitu wanafanya watu fulani, kwa hiyo wewe huwezi, anakuona kama huwezi. Lakini watu wenye confidence huwa wanajiamini, wanaweza kupata maoni negative, lakini wakakaa na kujiambia, haya maoni hayamaanishi mimi sina value. Ninajua nini ninachokiamini na ninajua nina uwezo wa kufanya nini. Hawaachi kile kitu wanachokifanya kwa sababu tu ya maoni mabaya, wanaendelea kufanya hata kama watu wote hawawaelewi, kwa sababu wanajua nini wanafanya. Leo nitakupa dalili 5. Kama unazifanya hizi au umeshawahi kufanya hata moja, jua kwamba unaishi maisha yako yote ukitegemea approve ya watu wengine. Dalili ya kwanza ni kubadili maamuzi yako kwa sababu tu ya maoni ya watu. Dalili ya pili ni kuacha kusema kile unachokiamini. Dalili ya tatu ni kuogopa kukosolewa. Yaani mtu anapokukosoa unajiona kama umefeli, yaani unajiona kama umeshindwa. Dalili ya 4 ni kutaka kumfurahisha kila mtu, yaani kila mtu apende kile unachokifanya. Dalili ya 5 ni kuomba ruhusa ya kitu ambacho unachokiamini kwamba wewe ni sahihi kabla hata hujafanya hatua, kabla hata hujachukua action. Wewe unataka ruhusa kwamba watu watakipenda hichi kitu, watu watanielewa. Hiyo ndiyo dalili ya 5. Kama unaona hata dalili moja ndani yako, usijihukumu nafsi yako. Tambua kwamba confidence yako inatakiwa ijengwe zaidi ili iwe imara, sio kujihukumu. Tuhamie sasa kwenye kipengele kingine, jinsi ya kuacha kutafuta approve ya watu wengine. Yaani hii tunajifunza jinsi ya kuishi maisha yetu bila kutegemea maoni ya watu wengine. Namba 1, unatakiwa ukubali kwamba hauwezi kumfurahisha kila mtu. Hii ndiyo hatua ya kwanza. Watu wawili wanaweza kukuona tofauti, mmoja akakubaliana na wewe na mwingine hata asikuelewe kile unachokifanya. Kwa hiyo usijaribu kudhibiti kila mtu anavyokufikiria, kwa sababu huwezi kubadilisha kila akili ya mtu na uweke vile wewe unataka. Huwezi hata siku moja. Acha watu wafikirie vile wanavyotaka kufikiria. Wewe ishi maisha yako, fanya vitu vinavyokupendeza, vitu ambavyo unaona kwako ni sahihi, hata kama watu wasipokuelewa. Namba 2, jifunze kujikubali wewe mwenyewe. Kama haujikubali, utajikuta unaishi maisha yako yote ukitegemea approve za watu wengine. Lakini unapojikubali, approve za watu wengine inakuwa kama bonus. Unajua mapungufu yako na umeyakubali, unajua strength zako na umezikubali. Na usijidharau kwa sababu hujafanana na mtu mwingine. Unachotakiwa kujua ni kwamba una kitu different cha kuofa kwenye hii dunia. Hata kama hujafanana na mtu mwingine, tumia kile kitu unachokijua wewe, jifanyie kazi na uwe bora. Namba 3, fanya maamuzi kulingana na kile unachokiamini au kulingana na maadili yako. Badala ya kujiuliza watu watanifikiriaje, anza kujiuliza, je, hiki ninachokifanya kinaendana na mtu ninayetaka kuwa baada ya miaka 5, baada ya miaka 2? Hiyo pekee inaweza kabisa kubadilisha maisha yako. Ukishaanza kujiuliza kwamba hichi kitu kinaendana na mimi, unajua unatakiwa vitu gani uviache, vitu gani uvifanye. Namba 4, jizoeshe kukosolewa. Hakuna mtu aliyefanikiwa bila kupitia maoni ya watu wengine. Kila unapofanikiwa
zaidi ndivyo unavyokutana na maoni ya watu wengine. Unachotakiwa ni kuyachukua maoni ambayo unaona yanakujenga na kuyaacha yale ambayo hayana maana. Namba 5, chukua hatua hata ukiwa na hofu. Confidence haiji kwanza. Confidence inaletwa na action. Kila hatua ndogo unayochukua kila siku inajenga imani kwenye akili yako kwamba mimi ninaweza kufanya vitu vikubwa kuliko hata hichi ninachokifanya. Fanya vitu ulivyojiwekea hata siku ukiwa hujisikii, na hapo ndipo unapojenga discipline. Siku ambayo utakayoacha kutafuta approve ya kila mtu, kuna vitu vingi sana vitatokea. Kitu cha kwanza, utaacha kufanya vitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine. Utakuwa unafanya vitu kwa uhuru. Utaanza kuwa authentic. Utaanza kuwa mkweli wa nafsi yako mwenyewe. Utaacha kujilinganisha na watu wengine. Na muhimu zaidi, utaanza kuishi maisha yako, sio maisha ambayo watu wengine wanataka uyaishi. Na hiyo ndiyo uhuru wa kweli, na huo ndiyo msingi wa kujenga confidence ya kweli ndani yako. Kwa kifupi, tulichokisoma leo ni kwamba watu wenye confidence hawaishi maisha yao yote wakitafuta approve ya watu wengine. Sio kwamba hawajali kuhusu watu, bali ni kwamba wanajua kwamba thamani yao hailetwi na maoni ya watu wengine. Wanajiamini vile walivyo, wanajikubali vile walivyo, na hata kama watu wasipokubaliana nao, wana uwezo wa kuendelea kufanya kile wanachokifanya kwa sababu ni sahihi kwenye mioyo yao. Si kila mtu ataelewa hilo. Kumbuka, ukisubiri kila mtu akuelewe, hautoanza kufanya chochote. Lakini ukijikubali wewe mwenyewe, utaishi maisha yako, na hapo utakuwa na confidence ya kweli. Sio confidence ambayo inayoletwa na approve za watu wengine. Kama umejifunza kitu kwenye hii video, andika kwenye comments. Sihitaji approve ya mtu mwingine ili niishi maisha yangu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe hii channel kama unapenda content za kukujenga na kukufanya uwe na confidence. Tutaonana tena kwenye video inayofuatia. I love you guys. Thank you for watching.